Hello guys, leo ni siku nyingine tena ninakwenda kukuonyesha option nzuri ambazo utazitumia kwenye hizi game za kimataifa ambazo zinaweza zikakupa afueni kutokuchana mkeka wako. Kwa unatakiwa uwe makini pia kwa sababu hizi international game mara nyingi zinakuwa sio nzuri sana kwa mbaya beti, ila kwa sababu tumeshazoea kufanya prediction kwamba hatuwezi kuziacha, maana tutazitumia, lakini sio kuzitumia kama tunavyotumia kwenye league. Sasa leo pia nimekuletea option ambayo ni nzuri kwenye hizi game za kimataifa. Kwa hiyo tutaenda step by step, alafu tutaweza kuangalia ni namna gani tunaweza kushinda. Hiyo option nitakuonyesha. Lakini pia kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, basi uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupokea notification pindi nikipost video yoyote. Basi wewe utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kupokea video hiyo. Kwanza nataka uje kwenye sports. Baada ya hapo tunaona tuna game za leo 58. Hizo ni hizi. Game 58. Kama unavyoona hapo. Lakini pia katika hizi game 58 za leo, ukishika hapa juu kwenye hizi option, unaona una uwezo wa kupeleka kushoto na unaweza kupeleka kulia. Sasa katika hizi option nataka uje uchague option hii hapa. Uchague option hii hapa, corner, overs and unders. Hii option itakusaidia sana kwa hizi game za kimataifa kwa sababu zina uwezo wa kukupa wewe odi 2 mpaka 3 ambazo zitatoa matokeo mazuri. Ukisha gusa hapa utaona zitakuwa zimefunguka kama hivi, lakini zimeanzia zingine 8.5, zimeanzia 10.5, kama unavyoona zingine 9.5, 10.5 kama unavyoona. Sehemu zingine wameweka lock, wameweka kufuli kabisa, manake hizo ni uhakika kwa matokeo ya kona. Kwa hiyo wameamua kuzifunga kabisa. Ambazo ziko kwenye expected ndo ambazo wamekuachia wewe na wewe utumie bahati yako. Sasa kitu cha pekee ambacho nataka kufanya hapa guys, mimi tayari akaunti zangu huwa wanazispy sana. Kama unavyoona hapo nimeweka kwenye overs and unders, corners, lakini wao wamenileta kwenye full time win. Yani ni namna ambayo wananichezesha, robot wanajaribu kunichezesha. Kwa hiyo mimi na nyinyi ni tofauti. Kuna utofauti kidogo wa hizi account. Hizi account huwa mara nyingi hawamspy mtu ambaye hana kitu chanya. Wanaona mara nyingi tiketi zangu zinatoka katika simu hii, mara nyingi wanaichunguza sana kwa sababu ndo mara nyingi simu ambayo inagawa tiketi nyingi. Sasa tiketi zote zingekuwa zinafanya vibaya, manake wasingekuwa na sababu ya kuweza kufuatilia device hii. Kwa hiyo wanaifuatilia kwa sababu wanajua hii device huwa inatoa tiketi ambazo ziko vizuri kwa kiasi fulani. Sasa acha nirudi tena, maana nikirudi tena wataweka sawa, ila baada ya muda tena kama hapa kwa mfano game ya Kenya wameshatoa tayari, wameweka kufuli. Yes, na inawezekana kwa mwingine hii kufuli haipo, ni kawaida. Naangalia game ya Slovakia ambayo ni hii hapo. Nini ambacho unatakiwa kufanya hapa? Unagusa hapa.
Ukisha gusa hapa unakwenda kutazama option ndogo yenye odi ndogo. Yani mfano hapa ni hii yenye option ndogo, unakwenda kuichukua hiyo. Acha nitafuta labda hapa Albania, niangalie option ndogo ni hii yenye odi ndogo. Nije hapa kwenye friends ndogo ni hii. Tayari game 3 nimepata odi 2. Hebu fikiri kupata odi 2 kwa game 3, alafu ikiwa kwenye mfumo huu. Kwenye hizi game kubwa, elewa wazi tu kwamba kwa mfano kama hapa wanakutana Belgium na France, hawa wote wanajua kufanya mashambulizi. Kwa hiyo walinzi watakuwa wako makini na kuweza kutoa mipira nje. Sasa kuna nafasi zinatokea nyingi ambazo mipira ile inatolewa katika upande wao au upande husika. Maana yake inakuja kutokea kona. Yes, kona hapa nimeweka kuanzia kona 8 na hii game itatoa kona 8 vizuri kabisa kutokana na pressure ya hizi game ya hizi timu mbili. Zinapatikana kona 7 kwenye hii Albania na Georgia, kwa sababu mashambulizi yatakuwa ni ya kutosha sana. Under 11 corners ambayo ni hii hapa, kona zitaanzia 11 kushuka chini. Yes, kwa sababu hii game itakuwa na mashambulizi makali, lakini hawa wote wawili huwa wanajua sana namna ya kuweza kulinda kona. Yani wanajua namna ya kuilinda kona, kwa sababu huwa kwenye ligi yao magoli mengi yanatokeaga ya kona baina ya hizi game wakiwa kwao. Kwa hiyo wanalinda sana kona. Kwa hiyo yuko lazima mtu akalushe, lakini sio apige kona, kwa sababu wana watu wazuri ambao wanaweza kapiga wakaua shambulizi la kona, au sio kuua, tuseme kusababisha on target kupitia kona. Kwa hiyo inakuwa ina madhara kwenye upande wao. Kwa hiyo hii game itatoa under 11 corners. Sasa kama unahitaji kupata odi 3 pia unaweza ukaongeza game, kwa sababu zipo nyingi. Kuna hii na 1.20 na ngapi, kuna hii hapa under 12 corners, kuna hii hapa. Hizi zote mimi hapa game 6 nimepata odi 4. Sasa mimi nitakwenda kuedit. Naomba niangalie kwa makini sana. Nitakwenda kuedit. Nitaedit vipi hapa na kwenda kutoa game ambazo zenye odi ndogo. Kwa nini natoa game zenye odi ndogo? Kati ya hizi nilizozichagua, natoa game zenye odi ndogo. Kwa mfano hapa inayofuata 25 ya Sweden. Yes, nimebakiza kuanzia 26 kwenda juu. Natoa hii 26, napata odi 3 kwa game 4. Sijui unanielewa vizuri. Huu mfumo ambao nakuelekeza hapa utakusaidia sana. Ukishapata game zako, sasa unataka kuedit kwenye target yako ya odi kadhaa, na odi ulizozipata zimezidi, unakwenda kuzitoa odi ndogo. Nisikilize vizuri. Yani hii ukifuata itakusaidia sana. Kama unavyoona hapo game 4 nimepata odi 3. Acha nikupe hii ujaribu. Hii ndio booking code. Hii 5810 ECC 5810 ECC. Hii ni booking code ya Sportbet kwenye hizi game. Ukitumia kona ni vizuri sana sana kwa game hizi za international. Ni vizuri sana. Kwa hiyo itakusaidia kama unavyoona hapo.
game 4 nimepata odi 3 nzuri. Ukiweka zako 50 hapo unampunga tu mzuri. Kitu kingine, usiogope kuliwa, kwa sababu kama unaogopa kuliwa kubeti hautaweza. Nisikilize kwa makini sana. Kwa 50 inakuja 150. Hutaweza kubeti kwa sababu ya kuogopa kuliwa. Usiogope kuliwa hata siku moja kwenye betting.